Two, karibuni sana katika Jalango TV. Kipindi liocho hewani ni Bonga na Jalas. Kabla tujaanza, jitakase. Takasa, takasa. Wengi upenda kusema sanitize. Nilipo mwoji PLO Lumumba. Mm-hmm. Akawa ameniambia kusanitize kwa Kiswahili sanifu ni kutakasa. Mm-hmm. Mm-hmm. Karibu sana Lolani. Asante. Shukuru. Asante sana. Za masiku sio mbaya. Mm. Sio mbaya kabisa. Safari imekwaje? Safari ilikuwa nzuri. Kwa mara ya kwanza nilipanda gari la moshi la mwendo kasi mpaka Nairobi kutoka Mombasa. Nilikuwa sijapanda hilo gari. Ah, huku umeipanda ile? Lakini mwendo kasi mwendo kasi huo wetu haukuwa mwendo kasi sana, maana yake ilikuwa ilikuwa ya kawaida tu. Masaa mangapi? Kutoka saa 2 mpaka saa 8. Kwani ulipandia wapi? Mombasa? Mombasa, Mombasa. Mpaka Syokimau. Hadi Syokimau. So hata si ya Nairobi Mombasa. Ni ya Miritini. Ni Miritini Syokimau. Miritini Syokimau. Wakaja wakakulaki wengi pale sija. Kama zaidi ya 30 watu. Watu kama 30 hivi. Wamekuja. Wakuta hapo. Karibu sana Nairobi. Karibu sana, wakanipigia ngoma, wakanipunga vijana wangu ambao kutoka Dandora. Nilipezana nao miaka kama 5 iliyopita, walikuwa wadogo sana nikiwaangazia katika kipindi cha Msanii na Sanaa TV. Msanii na Sanaa. Sasa waka wanishangaza sana wenyewe, nyinyi mnaopenda Kiingereza mwasema surprise. Walikufanya ile surprise kabisa. Sasa wana ngoma zao wamejipanga. Wamejipanga kabisa. Niliposhuka tu wameziweka mahali. Sasa mimi wale wenyeji wangu naona nafanya kuambia twende hivi twende hivi. Mpaka ikafikia mahali ikapigwa ngoma kubwa sana. Lolani is back. Lolani is back. Imekuwa muda gani? Na kule kwetu sasa mimi Lolani sio ya Kiingereza, Lolani is back. No, ni Lolani is back. Lolani is back. Hebu nikuulize Lolani, ukija ukiwa unakuja jana hiyo jana. Imekuwa muda gani tangu uje? Takriban miezi 6 hivi. Umekuwa Nairobi miezi 6 iliyopita. Nam. Aha. Corona yote hiyo haikuniona huku Nairobi. Ulikuwa kwetu shamba. Shambani wapi? Kaunti ya Kilifi. Kilifi. Mahali panaitwa Kaloleni. Kaloleni. Asili ya jina hilo niende nimkaangalie. Mama Shujaa alikuwa anadidimia. Wakati huo palikuwa panaitwa Mzizima. Zama hizo za kale, zamani za kale. Sasa yeye akawa na kipaji, anaitwa Sia. Na kupatia kwa Kiingereza kidogo. Sia kidogo. Na traditional healer and Sia. Sasa akatabiri kwamba kutakuja vyuma, watu watakuwa wanakuja na vyuma huko juu washuke, na watakuwa wanaongea kama ndege hao watu hao, na rangi zao ni kama watoto hivi wachanga, alafu kisha wataleta nyoka mrefu ambaye atakuwa na meza watu na kuwatapika. Kisha wakati huo kutokea mimba za ma, yani watoto wanazaa watoto mimba za mapema, na watoto wanakula tumbaku, yani ile drug abuse. Sasa akasema mimi sitaki kungojea mpaka wakati huo ambapo mila zetu tutakuwa tumeziacha, hatuzitaki kabisa. Kwa hivyo mimi naenda zangu. Sasa wakati wakafikiria ni utani, akaanza kudidimia, alikuwa amekaa kwenye kiti chake anaitwa Mipoho, akadidimia we paka alipofika hapa, wakaona yuenda kweli huyu. Nasema wakasambaratika huko na huko, njoni mwangalie. Sasa kuja njoni mwangalie, ndio Kaloleni, ndio mpaka leo panaitwa Kaloleni. Ndio hapo nilipozaliwa mimi. So neno Kaloleni. Kaangali. Njoni mwangalie. Njoo mkaone. Kuna anazama huyu. Anaenda huyu. Nafika timia vyote kweli bwana. Wale waliokuja na vyuma juu wakawa ni watu weupe. Walikuja kweli. Yeye ndo alitabiri kutakuja mtu anaitwa Mekatilili wa Menza, ambaye ndiye alianzisha harakati za kupigania kwa uhuru wa Kenya. Alipiga kofi mzungu. Okay. None. Mzungu wa kwanza kupigwa kofi na hawakuandika historia yao, maana kingekuwa ni aibu.
Karibu sana hapa panaitwa Miale. Asante bwana. Miale ni Miale ya jua ama ya mataa. Yaani Miale ya jua maana tunapofika hapa kila kitu safi. Naam, naam, nzuri sana. Hapo kweli. Tangu ulipofika umepaonaje? Panazizima vizuri. Panapunga. Panapunga. Pazuri mno. Oh, pazuri. Lolani, ebu utakula nini basi? Baada ya interview utakula mwenyeji, nini? Mwenyeji haulizwi. Kama akija, kama kuna kuku atachinjiwa ale. Yeye kwa sababu wewe mgeni wangu? Yeye ni kufuata tu. Au utakula hiki? Kwa sababu wewe mgeni wangu. Naam. Wacha nimchinje kuku. Nimweke mbuzi. Nimweke na nguruwe. Sitakula. Hawezi kula nguruwe. Wewe Muislamu? Naam. Okay. So tuishi tu kwa mbuzi, samaki. Sasa huyo samaki sasa. Oh, ungependa samaki? Naam. Yupo hapa. Naam, hayo lamlam. Lolani, wengi washajua umezaliwa Kaloleni. Naam. Lakini Lolani nani? Mimi ni mzaliwa Kaloleni. Hivyo tu? Haya, kuna vingine vipi? Mzaliwa Kaloleni pale, nilizaliwa siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 5. Mwaka wa 1965. 65. Naam. Miaka mingapi sai? 56. 56 years. Naam. Ikawaje watu wakaja wakamjua Lolani. Akawa tena ni mtangazaji gwiji ambaye kila mtu kila jioni anamsubiri na kumsikiza. Kwanza kabisa ni hilo jina la Lolani ndio tuanze hapo. Mamangu aliponizaa alikuwa yule aliyenitangulia mimi kabla sijazaliwa, alikufa alipozaliwa tu, akakwepo simjui, sikumuona. Ndio akapata tena ujauzito akanizaa mimi. Sasa kule kwetu ana imani kwamba kama inatokea kitu kama hicho, anapozaa tu anawaita watu, njoni haraka muangalie. Huyu pia naye anapita kama huyo mwenzake alipita, ni kama sinema hii, njoni muangalie. Hata ndio maana jina Lolani. Mamangu sasa, njoni muangalie, kuangalia kulola ni kuangalia. Kulola. Njoni muangalie. Sasa walipokuja yeye, yani bani maana wani, yani ni wa jinsia gani? Hasemi mamangu anafanya hivi. Anafungua kale, hakuna nep kizuri. Ni kali. Anafungua fanya hivi. Yaani waangalie wenyewe kama ni wa kike ama ni wa kiume. Ndivyo alivyoambiwa, maana yake sasa ilikuwa sijui mimi. Sasa jina hilo likanikuza sikupita. Na nikawa nimejaliwa vipaji vingi. Cha kwanza kabisa ni uchekeshaji. Yaani kila ninalozungumza watu wanacheka hivi. Wale mabinamu zangu wakawa wanakuja kuniona mimi. Kwa hiyo lilo jina wakawa wanakuja kuniangalia. Kule shule pia nayo kama nikawa ni mambo hayo ya kwamba mimi ndio naangaliwa mimi. Na shule wapi? Hizo shule nilizosoma zote. Unaona? Primary wapi? Primary Kizurini Primary, alafu Kwale Boys, alafu Hamisi High School Mombasa. Wakati huo ni CO 844. Kwa hivyo mwaka 79 nilikuwa form 1. 79 wewe tayari ulikuwa form 1. Kwa hivyo 84 nilikuwa form 6. Na 85 nilikuwa nishanzi niko kwenye microphone. Microphone wapi? VOK, sauti ya Kenya. Natangaza hivi ndio mdogo na miaka 20. Tumvi umekula. Sasa kwa hivyo hiyo Lolani ndio utuone, ndio tuone basi iliendelea kwa mambo ya shule, drama hizo, kucheza michezo ya kuigiza. Mimi niko kwa 15 huko high school, ili mambo ya maset book yalianza zamani. Sasa mimi nilikuwa mdogo tu, sasa mimi ndio Jasper Wendo kwenye kitabu cha Betrayal in the City. Alafu sasa wanaenda mashindanoni, kwa sababu ya mwili wangu mdogo nikatolewa kwa mtu mwingine, watu kashinda. Na mimi ndo likuwa ni hizo lines niko nazo mimi. Sana. Naona sasa ile angalieni ikazidi ile. Kwa hiyo nilipotoka shule mwaka wangu wa hiyo mimi nimejaliwa vipawa vingi. Kawa nachorachora hivi mpaka ikapata nauli ya kuja Nairobi kuja kuwatembelea ndugu zangu. Sikwambia ndugu zangu, mimi sina hiyo tabia kwa nini. Ndugu zangu nipeni nauli, nataka kuja. Nilichora mwenyewe mpaka ikapata nauli nikaje Nairobi. Wakati huo ulikuwa ni wakati wa breakdance. Kama unashasikia kitu inachoa Marekani, kulikuwa kuna kitu inachoa breakdance, nyimbo zile za breakdance. Sasa mimi ndo
ndio hivyo tumevaa na sisi wenyewe kwenye sasa si ile mwenda kasi sasa. Mm-hmm. Eh ni ile ya zamani ile. Mm-hmm. Eh standard gauge railway. Tukaja nayo tuna dance huko ndani eh. Niyo break dance hiyo tulikuwa tunacheza sana tumetoka na rafiki zangu Hamisa High School tunacheza. Watu wananiangalia tu. Wanapenda kuniangalia. Nilipokuja navo nikaingia huko kwa mambo ya kuangaliwa angaliwa tu. Sasa ndugu zangu wawili mmoja alikuwa mwanamuziki na mmoja mwana habari. Kwa hivyo wananivuta mmoja anivuta huku na mmoja anivuta huku. Mwanamuziki wa kuvuta mwana habari anakuvuta. Ananivuta. Sasa huyu anasema akija nyumbani naishi naye na mara nimekwenda kwa ndugu yangu mwingine. Ana bandi nzima anaishi. Sasa mimi nikaanza tayari mambo kupiga muziki tayari unaona kuna vyombo vya kupiga muziki. Alafu mara naambia ah wewe twende huko twende na nafika vio okay. Unaona? Uko nako sasa mwenyewe hizo kama unajikuta unaogelea tayari. Hasa nikaogelea kwenye hakuna kompyuta bado. Kutafsiri habari, michezo ya kuigiza, kajikuta kwenye vile vikundi visikia vya kina Mgongo Mture, Mzee Mwambasa. Hivyo sasa kaingia humo. Ana kipaa cha kuandika scripts vikatokea humo. Lolani kaendelea tu njoni mwanga, yani hiyo. Lolani. Kwa hiyo kaingia kwenye runinga. Inaendelea tu. Huko nako tena nako ni kwa sababu mimi nilizaliwa Mei ni wale Gemini unaboeka yani haraka unashika hiki unawachana nacho. Sisi tuna taabu sisi watu kuzaliwa Mei. Unajua lakini hiyo safari yote wengi wakaja kumjua Lolani alipokuwa NTV. Ile sasa hata hapa hata dithi zako zikianza kila mtu alikuwa anasema Lolani wa NTV Lolani. Hawakusikia ushikapo shikamana ndimi za wahenga michezo ya redio hawakusikia maskini. Maskini hao. Manake ulianza kitambo rafiki yangu rafiki yangu Otoyo mlifanya naye ushikapo. Mimi nilikuwa na mwandishi. Wewe mwandishi. Nilikuwa mwandishi tuna mimi nacheza pia. Na kwanza hiyo ushikapo shikamana nilitaka hiyo. Mimi nilicheza kama kijana tulikuwa ni mchezo wa kutoa mafunzo ya mambo ya nani ya kupanga uzazi mambo ya kufundisha watu afya ya uzazi na nini. Mimi nilipewa part ya kijana maana kuendelea miaka mitano mchezo kijana ambaye anafanya kazi mjini alafu akaacha kabisa kukaa mjini akarudi mashambani kuwatunza wazazi wake. Unaona nilicheza kwenye redio mchezo huu nilikuwa naitwa Jaka na sasa angalia nilikuja vikanifuata mwenyewe na nikawa na hamu ya kurudi nyumbani kwa tunza wazazi wangu. Mpaka sasa hivi ninakaa na mamangu ana miaka 90 niko naye pale mara anataka hiki mara hakitaki. Niko naye. So umerudi nyumbani sasa. Kabisa si kwamba nimerudi nyumbani sasa. Mimi siku zote niko Nairobi lakini mara niko nyumbani tu kwa sababu mama pia mama na miaka zimezidi na mzee unaona. Mzee wako alifariki lakini mwaka uliopita. Pole. Ndio safari yetu sote hiyo. Kazi ya Mungu sana. So hebu nikuulize Lolani. Naam. Uko KBC. Unafanya ushikwapo shikamana. Ni moja katika vitu ninavyofanya lakini ninafanya vingi tu. La pili pale ukiwa naandika habari. Habari bado unaiandika. Kisha mara nyingine nikitoka hapo kazini tunaenda kucheza muziki. Siku moja nilikuja nikatimuliwa na boss wangu. Nakumbuka visa mimi nilikuwa na visa. Nilikuja mimi ni supervisor VOK. KBC ilikuwa. Nimeajiriwa kabisa. Sasa tunaandika news. Mimi ndio na supervisor habari za Kiswahili. Wewe ndio kwa supervisor? Wa habari za Kiswahili. Sasa nikija pale na haja kazi haraka sana zinakuwa habari zinaenda kusomwa kule. Sasa huko nje hawajui mimi mambo yangu wasitangazi sana. Hawajui kwamba mimi napiga muziki pia huko nje. Unaona? Sasa siku moja vikanifumania. Wenzangu tunaopiga muziki pamoja wakataka tuonekane kwenye TV kipindi cha music cha machoka nafikiri cha music. Music time. Wakataka hivyo. Kwa hivyo na wakataza ili nisionekane kule. Lakini ukiwa unapiga dance. Kwanza hata unaingia kule. Twende haraka basi. Wakanishinda nguvu. Sasa wakale ile studio B. Yaani tumeleta mimi nilikuwa drama, nilipiga drums. Sasa wameleta sasa kule vilabuni na vaa overall nyeusi nilikuwa napenda sana kuvaa overall nyeusi unaona inaitwa Dandy nipe na bass guitarist. Sasa nimetengeza ile nini za Kimasai zile ile tumepaka rangi kabisa.
Lakini nikija kazini naondoa ile kwa sababu hawapendi hivi namna hiyo. Sasa tumekuja tupige ile. Alafu niko shift. Na hapo newsroom karibu na hiyo studio B. Kwa hivyo mara naenda kusupervise nini. Mara unapiga drum. Mara sasa boss akaja bwana. Alikuwa anaitwa Maritim nafikiri. Akaja akaniona, akanifumania. Maanake akanifumania. Maana mlango wake ulikuwa uko hapo umefungwa. Akanifumania na kuja kwa super. Ukiwa kwa supervising ama kwenye nikuwa, drum. Nikuwa supervising. Nywele zimeanguka huko za Kimasai. Na overall ilikuwa weekend siku tunarekodi hicho kipindi cha Music Times hiyo. Kashida kanita ofisini. Nini hii tu ni vipi? Akanifukuza. Nitoke. Unaona? Naambia lakini sasa mimi si mimi. Ikafukuzwa bwana. Nimetoka gate kwa gate ile ilikuwa si ile kubwa ile ya KBC sasa hii ni ka gate kadogo hivi hapa. Wale askari sasa unaenda wapi? Wale wenzangu kule mimi ndio niko ndio mkubwa wa hiyo shift. Wanashangaa sasa tutafanyaje na nini? Nika napiga story na basi sasa mimi niende nyumbani. Sawa. Nika naenda. Alafu akafikiria akaona mwiteni popo pale kwenye gate. Maana sasa news itaenda vipi? Itaenda vipi? Kule tumemaliza. Na hicho ni kisa kimoja cha pili haraka haraka kabla swali lako jingine ni mwaka wa 92 nilikuwa nasoma lugha ya Kijerumani pale Goethe Institute. Goethe pale. Na bado nacheza muziki na band inaitwa Evolution Band. Sasa sijawaambia wale wanafunzi wenzangu kwamba mimi hucheza muziki kule nje. Na imefika wakati wa graduation tupewe certificate Zeugnis inaitwa ya Kijerumani. Mittelstufe Prüfung tumeshafanya. Sasa kabla kosi kabla wakaambia ni kina nani hapa wanaweza kuja kutumbuiza kwa sababu najua watu wanaocheza cheza muziki. Nikaenda kuchukua ile bandi yangu ili tupate nasi tupate kitu kitu. Tukaja tukaweka stage pale, nikaweka drum yangu vizuri na nini. Wale wanafunzi wenzangu wanaona mbona huyu haiji huku, napanga panga tumeweka ile curtain. Alafu nilipoanza ile graduation nikafungulia ile curtain, wakaniona tunapiga instrumental ile ya kwanza hapo pole. Majina akaanza kuitwa kule fulani na fulani anaenda kuchukua certificate ilipofika ile yangu ikatoka huko stage. Ikaenda kuchukua. Alafu ikaja kuiweka pale kwenye snare. Akaipiga sana. Ulichukua certificate ukaiweka kwa snare. Ukaipiga. Akaipiga. Ile raruka. Kwa raha zangu lakini. Ukakuwa mtangazaji gwiji mtu. Hayo gwiji sio waileta wewe. Mimi kama mimi mwenyewe hata unaposema na zileta mwenyewe mimi najua Lolani unapohitaja jina Lolani unamhitaja mtu ambaye ameifanya mambo mengi sana. Amezifanya mambo mengi sana na wengi sana wamefurahishwa na kazi yako. Na hata dakika mwisho sasa mbona NTV wakakufuta kazi? Mimi sikufutwa kazi bwana. Haukufutwa kazi? Wala. Wale iliandikwa hivyo. Mimi ni staff kama kawaida miaka mitatu iliyopita. Uli retire ile? Kulitokea tuliitwa kwamba sasa kulingana na hali ya inavyokwenda ya mipangilio mipya ya kampuni hii wakubwa hao. Tumeamua kwamba fulani basi siko ubaya mipangilio inafanywa hayo. Umeona? Kwa sababu miaka pia ilikuwa imetimia. Miaka haiti si sana hivyo lakini nasema wenyewe mipangilio yao imetimia namna. So kufutwa kazi. Si kufutwa kazi wala. Uliachishwa kazi. Nilistaafishwa. Nilistaafishwa tuseme hivyo basi yawe mafupi. Nilistaafishwa. Ukao umepewa hundi kubwa. Pesa zangu. Kabisa wala sina hakukuwa na ugomvi wote na NTV. Na wale tunaofanya kazi tulifanya nao kazi tuwasiliana hata hao wakubwa tunapigia na simu hata kama mimi na walinambia hata huko endako kama kokote kule utakakokuwa kama una chochote ambacho unafanya vipindi hivi ukini unaweza ukatuletea tutanunua. Hata ugomvi so wakakupa shilingi hela zako zika. Naam shilingi ngapi? Hilo siwezi kusema. Kafanya nao nini lakini? Maisha, sinafutumia pesa zako, si pesa zako. Pesa zako lakini, kufanya nini? Nilitumia.
Kwani wewe pesa zako utumii? Na Lolani hebu nikuulize. Utumii? Lolani hebu nikuulize. Hebu nikuulize. Naam. Manake watu walipoiona ile kanda ambayo ilikuwa inatembea tembea. Ehe. Waliweka Twitter kwenye mitandao. Aye. Watu wakaanza kusema jamani haiwezekani kwamba huyu hana pesa jamani, leo. Lolani jamani hawajui huyu kwamba hii watu kuna watu na viatu. Hapana, okay. Si siko huko. Kuna watu kila mtu anavyo atumiavyo matumizi yake. Ehe. Kuna mtu anaweza kumpatia milioni moja na baada ya miaka mitatu ukaja kumkuta bado ana pesa. Na kuna mtu mwingine anaweza kumpatia milioni moja baada ya siku 10 ukaja kumkuta hana hata ndururu. Na hata pengine si ati mtu wa kufujafuja pesa. Ndivyo alivyo tu anaweza kazitumia akakuwa basi ni pesa ninatumia. Na mimi siku zote mimi nikipata pesa huwa nazitumia paka zimalize nitafute zingine. Nizipate nizitumie zimalize nitafute zingine. Sasa so wewe sasa katika wewe mikumbo gani? Alopewa pesa miaka mitatu tukupate nazo au na wala sijakusudia kwamba nisikutwe nazo. Lakini masaibu huwapata waja hapa na pale. Na hapa na pale na mambo hutokea na huwezi kujua unaweza kutokewa na nini. Mambo kangaja huenda yakaja. Kwani hivi hujasikia mtu ameenda bank alafu alipotoka amechukua pesa na akaenda zikaibwa na watu wengine na wakoa. Akawa hana hata ndururu analia. Mambo kangaja huenda. Mambo ni mengi humu duniani. Twenda tuakula nyama ya mapaja. Na mambo ni mengi humu duniani. Kwa hivyo mimi nami ni mtu kama kawaida ya watu wengine. So pesa zikatumika ujenzi pale na nafanya mambo mengi yani kama kawaida vile Gemini tulivyo ni kama nilivyotangulia kusema unafanya hiki mara hujakimaliza unafanya hiki mara hujakimaliza unafanya hiki mara hueleweki hivi. Unajua kabisa mimi hapa ukienda kula unajua mimi kwanza naweza kuandika kitu fulani hapa ikaenda kuuza ikapata pesa nyingi kwani kuna shida gani? Alafu tufanye hivi basi tunafanya hivi alafu mambo yakageuka yanaweza kageuka yakaja afu nashukuru Mungu naweza kufanya mbinu zingine. Wengine wanasema ulipopewa pesa wewe ukaingia kwenye ulevi kwenye raha nyingi. Nilisikia hayo kwenye raha nyingi ambazo hazieleweki wewe mwenyewe ukaingiza mabangi ndani ukaweka ulevi ndani ukaongeza na wanawake juu yake ukawa tena ni kuipora tu ile mali uliyokuwa umepewa. Natamani ingekuwa mfanya hivyo kwani kuna ubaya gani? Ukiwa unastarehe pesa zako. Natamani sikufanya hivyo lakini natamani afadhali ungeipora badala ya kwamba mambo nimesaidia watu. Jambo moja ambao ulikuwa umefanya nazo. Jambo kimoja tu yenye unaangalia nyuma ukasema hapa ndio stafu zangu zilikuwa. Pesa zangu za stafu ndio. Kimoja tu ambao unaweza sema hapa ndio naweza angalia nyuma. Ni mengi kama nilivyokuambia Mfano nilianza kujenga kituo cha utamaduni na kitana cha utamaduni Mimi napenda sana sanaa na utamaduni. Na mtaani na gumzo. Napenda tu kama hivyo. Nilikuwa nikaanza kujenga kituo cha utamaduni huko kwetu. Huko kwetu nyumbani shamba. Kaloleni. Kaloleni. Alafu sasa kile kituo na nikataka kiwe kikubwa sana humu nchini, yani kituo kikubwa tu. Unaona? Sasa nikaanza kukijenga kile kituo. Nyumba ya kwanza ikakamilika vizuri. Ilipokamilika vizuri ile nyumba ya kwanza, babangu akaanza kuugua. Akaanza kuwa mgonjwa. Babangu mdogo kwanza. Akaanza kuugua. Sasa ile concentration ya kuendelea mambo ikawa ni hospitali mpaka kafariki. Babangu mdogo. Tulipomzika tu haikupita muda babangu mwenyewe naye akaanzwa naye. Basi mwaka mzima tena mpaka naye akafariki. Yote sadifiana na nini huku nako pia mimi ni mmoja wale ambapo nilifanya uwekezaji kidogo wa makao nilinunua mahali pia na ili nijenge nyumba kubwa tena kwa sababu napenda sana mambo ya sana ya ghorofa mbili huko juu kwe na studio na vyombo vya kurekodi. Wapi huko? Huku Kangundo Road. Ukanunua shamba kabisa? Naam. Kiwanja ukaanza kujenga? Iliisha nyumba? Wapi?
Mbona huku maliza nyumba? Sipo hata sipo niko na kujenga kitu. Si unaona sasa? So ulikuwa sasa na hii. Sasa wewe nafikiri umeelewa kufikia. Nimekuelewa. Kulikuwa na hii kazi huku ya kagundo ina. Ah ni hivi. Huyo waimbaji wa Taarabu alimba. Huku hayuko, huku hayuko, akula huu, basi ndo hayo sasa. Na hasara juu. Hai, wataka lipi jingine? Ha! Kazi wewe. Hei. Hii shamba ya kangundo ipo? Ipo. Makaratasi? Yapo. Veti? Yeah. Veti vya shamba? Vipo. Nyumba ilivofika? Ipo, slab ya kwanza ipo, hakuna geti, hakuna mlango, hakuna dirisha, hakuna... Shamba kiasi gani? 550 by... 50 by 100? Ipo, salama. Hata hivi kuna kichwa ya kwenda kuimalizia ni... Na bambanya, bambanya. Una bama kukupambanya na bambanya tu. Itaisha. Nini... Kwa watu wangu bado wako kwenye kulipa kodi sasa. Sasa basi hapo sasa. Kodi ya nyumba. Ehe. Watoto wanasoma. Na wanakula. Na wewe usiweza baki. Watoto wangapi? Wanne. Zitakuwa hapo kweli. So kilichoharibu kila mpango ni kwa nyumba ilikuwa inajengwa. Inajengwa ili tutoke kwenye kukodesha pale. Lakini hakuna hayupo. So, lakini sasa havikuwa hivyo. So nyumba yajengwa, watoto nakula, wanaenda shule. Shule. Ile mmoja paka kaingia Starehe Boys Center hii ya juzi watu, ndio nyumbani. Alikuwa yuko form 1. Ndio sisi tunaambiwa turudishe nyumba shule au sijui itakuwaje sisi. Na mwingine yuko grade 3. Sasa katika hizi pesa zako hujui umalize shule, hujui ulishe familia, ama urudi kule nifanyeje kule najenga kituo, mzee amefariki na nini, basi mambo yakawa mengi. Mambo mengi yamechanganyika. Lakini nipo tu, yani sina neno. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie. Sasa mwisho ikawa hata hili vumbi la corona hili nilipata. Niko kule, tumefungiwa sasa. Mke yuko Nairobi na watoto, mimi niko kule na mama. Sasa bado tena mpaka tumetugawiwa wa corona. Nimeiona inaitwa Tototo kuna corona. Hakuna tena kucheza pamoja. Tena tuna kama 2-3 hivi, lakini moja ndio. Twendeni. Tuengeze. Maana yake mimi kule nafundisha watu drama, comedy, kuandika script, hata na kijiofisi hivi. Basi hebu nikuulize. Ndogo ndogo. Mbona watu nao wakaweka hizi hadithi nyingi kuwa Lolani ameisha, Lolani jamani anavyoishi, Lolani hi-fi jamani. Wacha tuje pamoja jamani, tumuokolee gwiji wetu, tumuokolee mtu wetu. Watu wakalia, kumbe wewe ni mtu unafundisha drama, unakunywa mnazi, unafurahia mguu wa kuku, unafurahia mnofu. Hata sinywi mnazi wala sifurahii mnofu. Mimi mtu wa kawaida tu nafundisha drama na nini napatacho alhamdulillah. Sasa wale watu ni hivi bwana. Mimi sikujua kwamba ni crime. Kama wewe unatajika, basi ni lazima uwe unaishi kifahari sana. Sikujua ni lazima hiyo. Mimi tangu nafanya kazi, mimi sina, tangu hapo zamani. Kama ni magari, hata nishakuwa na magari pia. Lakini, si mtu wa kujifaharisha mimi. Kwa sababu umeishi majengo siku zote. Na California na nini. California na watu, majengo. Sasa mimi si mtu wa kujifaharisha kwamba, nini, Lolani kali sasa na mpaka natembea, mpaka kama mbeni na majipu humu. Yani, ni kama unauma. Ya nini? Sasa kwa hiyo mimi mtu wa kawaida tu. Mara na gari, mara sina, mara napanda matatu. Lolani. Na jambo hilo pia limenisaidia sana kwa sababu hao ambao wamenifanya mimi mpaka nikawa na umaarufu mkubwa ni watu wa kawaida tu, ambao watu wengine ambao sasa hawapati zile stories zao. Ni gumzo mtaani. Utaipata wewe kama huwezi kufika Dandora na Madhare na Kibira. Hauwezi na majengo. Na hao utaweza. Hao tu ndio walisimama nao. Hao ndio watu wangu hao walitoa, anatoa mtu ama hana, anapiga simu kama nusu saa hivi. Sina cha kukupa Lolani, lakini mimi naweza nikakwambia. Yaani be strong, kaa ngangari na ngangari. Mimi niko sawa. Kwanza nyinyi ndio mwachelewa na mimi na sasa kumbe ni vibaya.
kwamba uende ukalime ardhi uliopewa Mwenyezi Mungu upate mihogo na, na watu wanapokuwa wanapanda mihogo wanaona wanaona ni vibaya ile eh kumbe ni vibaya ile kwamba wewe kama wewe ni mtu ani ni utumetume watu walipe lakini si wewe mwenyewe ushike jembe ukani ama uingie mimi sasa mimi wale ndio marafiki zangu twende ah tujenge nyumba ya kitamaduni hapa tujengeni twende twende msuni tukakate miti tunaenda pamoja huko kwenda kukata miti hakuna lola ni kalu hakuna chati mimi ndio boss hapa ah tunaenda pamoja tukakata miti tunapaka sasa najua jua kufunga zile nini ni art mimi ni kipenzi mkubwa wa sanaa jameni sanaa na utamaduni na nini sasa watu wanapiga picha chwa na mimi siwezi kumkataza mtu kupiga picha saa yoyote ile unaona si kwamba nilikuwa nimechakarika sana na ubovu na nini na ni mko katika hali uliko nyumbani uliko nyumbani, nyumbani pale Kaloleni eh. Unakula vizuri si vizuri sana kusema ule ukweli kwa sababu mambo yamekwenda chini eh watoto wanaenda shule vizuri hawa si, kuna corona kwanza no ba tuseme bai unaoyasema alitoka juzi haya watakaporudi shule eh watenda shule utakuwa na school fees kuna mambo kama ama mambo yameharibika tu tunaomba tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba na Mwenyezi Mungu ukimuomba ana hautakosa eh hutakosa atakupatia kwani usiwalisoma kwa nimewasomea mtu anasoma kutoka class standard 1 mpaka afike form 4 na yule mwingine afanye tena walisoma shule za private wanangu kwani tulikuwa nawalipia tu mpaka sasa naweza nikaenda nikafanya kibarua mimi ni mtu ambaye naweza kuondoka nikaenda nikafanya kibarua na mimi naweza kufanya profession zaidi ya 10 naweza kwenda nikafanya kibarua kimoja tu nikapata lakini saa yote ukinikuta nafanya kwa mfano sasa hivi walinikuta nilikuwa tunajenga nyumba za kitamaduni katika kituo cha utamaduni tulimalima pale alafu kuna pressure wale mashabiki wananitafuta sasa watu wakapiga search Google paka wakaona mimi na Kaloleni mahali tunaitwa Kaloleni ikasadifiana kwamba yule kuna mtu akatokea bana sema ah OCS wa Kaloleni tunamjua akapigwa simu yeye akamwambia wewe ndio OCS Kaloleni eh mimi ndio unamjua mtu anaitwa Lulani Kalu sema hela namjua hata nikisimama ofisini kwangu ofisi yao iko mahali juu hivi nikisimama naona kwao pale kwake napaona ni mtu wa kawaida yupo tu hata majuzi alishtakiwa hapa na wazee wawili sasa mimi nilikuwa nawasaidia wazee wako down alafu sasa nikawapa kazi ya kuchimba mashimo ya kupanda migomba tukaenda kuchimba migomba mbegu ya migomba unajua banana unakupa banana tu lakini umeshawahi kupanda mgomba sasa wakanada shilingi 1400. Sasa wakati huo nafanya na kuna articles zangu nimeandika kwenye gazeti fulani nasikiza tunes nimeshafanya lakini hazijalipwa. Zinachelewa kuja. Sasa nimeandika nimeandika vichekesho 300. Vichekesho 300. Viko on air kwenye skiza fulani na sijalipwa. Ah ni pesa ngapi hizo? Hata zitasidi wewe ukija sitakuwa utasema mamilioni. Sasa itajawari jamaa. Kweli. Ah. Oh, kweli. Sasa kweli wakashindwa kuvumilia wale wazee. Kaenda kule polisi kwa OCS. Si kuna mtu ametupa kazi wiki ya pili hii hajatulipa. Nikaandikiwa, anaitwa Lulani Kalu. Nikaandikiwa, sasa yule ameandika. Lulani Kalu. Mbona? Akawafukuza wale. Kwanza uje umwongelee. Nini na deni? Ondokeni hapa. Wakaenda sawa. Mtalipwa. Lakini kwa kuwafanya usione vibaya sana, akawapa barua ili kwamba unaitwa na OCS. Kaja mbona? Umeshtakiwa kule. Nikaenda mimi. Mimi ni mtu ambaye sijali kama kunatokea nini kukitokea. Sasa nafika kule, sanitize. Sasa baada ya sije kasemekana sasa nafika kule yule sasa asema Lulani vipi wewe nasema ni hawa nawajua hawa niliwasilia nini ni pesa zilichelewa kule shilingi 1000 nitawalipa bana nitawalipa yule yose sema okay utawalipa lini andika hapa kaandika kama wiki inayokuja hivi basi kenda mbio bana mpaka kupata 1400 zao nikawalipa yakaisha yale sasa akaja haya juzi sasa anatafutwa yeye huyo OCS huyo
Na watu sasa mashabiki. Moja tweet, mwaitaje? Twitter. Ameandika kwamba ninaangalia news hapa lakini Lolani Kalu yuko wapi? Simuoni. Watu wakaanza sasa. Kweli Lolani Kalu sijaona wewe. Alikufa mlevi, sio nini, unaona? Mimi sijui kwa sababu sina smartphone sina. Nimeporwa kule town. nimeenda town. Na smartphone ilikuwa na bonge la smartphone nimeenda. Imefunguliwa mipaka tuseme naenda Mombasa kidogo. Kwenda kuangalia pesa benki hakuna hiyo branch yangu. Sasa naenda katafute ili nipate ration ya nyumbani. Nilipofika hapo town tu wale vijana tisini nasema na jamaa hivi ikaenda. Ikaenda. Sasa kabaki na kale kasimu katululu kale. Nimebaki na hako bwana. Ile katululu. Katululu. Sasa sijui kule kunaendelea nini kule kwenye social media. Hayo ya lolani anayosemwa hata sijui kama. Mpaka ikafika wakati anaambia yule OSS, tutafutie Lolani. Sasa siku hiyo, siku ukitaka kujua sasa mambo yanaweza kuharibika kweli. Siku hiyo mimi ninatoka nyumbani sina hata shilingi mfukoni. Unaona? Unashangaa kwa sababu haijakufikia kwamba huna hata shilingi mfukoni. Inafikia mara nyingi sana. Sema ukweli bwana. Hapa na miale. Miale hii. Miale wenyeji wetu tu. Ni wenyeji wetu tu. Ni bonga hai. Bonga na jalasi wenyeji wetu miale. Bonga na jalasi lote hili. Mimi mwenzako sasa nitoka nimejikuta kuta vumbi nimevaa jeans pararaparara hivi na katulukangu nenda ofisini na kimbilia ofisini kule na ofisi japokuwa kwa una ofisi kule nafunja nimekwambia nafunja drama ile nyumba uliojenga kule Kaloleni huko nilikozaliwa sasa ofisi yako kuna ofisi kumbe kuna mmoja alipita na hapo kuna highway hapo akaipiga picha akasema Lolani ana hata na ofisi. Unaona? Na siku hiyo nilipopita nilikuwa na malaria hivi. Sasa siku hiyo sasa nakutaja hiyo siku sasa. Nimetoka sina hata shilingi mfukoni. Unaona? Sasa nadaiwa ile ya kusongeza ya mtu inaitwaje ile ya Safaricom ile ya fuliza ile. Nadaiwa shilingi 1500 hiyo. Ukiweka tushakata. nadaiwa hiyo pia. Uko umechukua fuliza. Nairobi kuna masaibu pia. Kuna mwenye nyumba, kuna mambo ya chakula cha familia yangu. Unajua niende mbio mpaka wale pia nao hao. Kuna sijui nini, yani mambo mengi sasa yanakuja. Mambo tu yanazingira tu. Yanazingira tu mambo mengi tu. Sasa ndio nimefika hapo, hata bulb yenyewe imechomeka pia. Na keyboard yangu ile na unapiga pija imevunjika kimoja. Sasa nimetoka nafika hapo na nafikiria sasa nitafanyaje. Kwanza sijafika mamangu sasa anatetemeka yale na mgonjo. Jamani. Sasa si haraka umpatie dawa za malaria mtu ana miaka 90 hujampeleka kwa daktari apime. Huko kumpeleka kwa daktari. Mpaka uite ka Probox ama upeke kwenye pikipiki alafu sasa ni mzee yule. Sasa natoka nipate shilingi 200 tu nikamnunulie Panadol. Tulize kwanza ndio niangalie marafiki ambao watanipa uwezo wa kumfikisha hospitali. Nikamwacha nimekatetemeka hivi. Si kwamba ni mgonjwa kabisa kama ilivyoandikwa. Ni hiyo tu nimekatetemeka na homa. Miaka na baridi na nini imeshikwa Mambo mengi tu. Yeye ni mchezaji ni msanii yeye. Mama yako miaka 90 msanii bado. 1947 alikuwa anaact na anaimba sana na nini. Hata juzi ameact nitakuonyesha nitakuletea clip ameact amevaa barakoa nimemnunulia barakoa. Alifika jimu. Hii barakoa hii mama itakusaidia hutaona ule ugonjwa ambao unasemwa huko. Sasa nikaja nikamuita nasema tunaki sasa. Nishati na yeye. Mama, pesa za wazee zimetoka, twende. Asema basi ngoja nikavaa ile ulioniletea. Akaenda kuivaa kwenye macho. Alafu akatoka na bakora ati ni haoni. Namba, mama vipi? Haivaliwi hapo wewe? Asema, asiniambia akasirika. Usiniambia kwamba nikivaa hii sitaona huo ugonjwa. Na maana ni huku kwenye pua na mdomo. Ela basi ulisoma mama wewe.
Alafu akashuka askari. Wewe Lolani, nini? Tena una fujo sana. Unaingia ndani ya gari. Unaitwa na mkubwa wa kituo, OCS. Nikapasuka na moyo, nimefanya nini tena mimi mpaka naitwa na OCS Masaid. Hamniachi haya, sasa kula nini? Nikaingia pole pole ndani ya hiyo gari, nimenyamaza tu. Mpaka kwa OCS. Tulipofika OCS ananiambia, "Wewe unasumbua watu bwana." Nasema nasumbua watu vipi? Dunia nzima wewe unatafutwa wewe. Kwani wewe ni nani unatafutwa tafutwa wewe na upatikani? Sema natafutwa na nani tena? Si mashabiki nasema hoa. Mashabiki. Sasa hao nikienda kule town nitakwenda kwa internet cyber sasa maana yake sina nini. Nitakwenda kwa cyber nifungue ile. Kwanza hiyo Facebook yangu pia ilikuwa ile password imefungika. Mama mgonjwa, bulb imepasuka. Sahau keyboard imevunjika. Nasema nitakwenda kuambia ni usijali OCS. Sasa akasema basi wewe tupige picha angalau kama utakubali. Tena aliniomba ruhusa kabisa. Kama utakubali kuna baadhi ya mashabiki wangu unaona niwapelekee tu hiyo picha ili waone waridhike kwamba uko sawa. Upo salama. Ilipofika hapo sasa nikataka kujua kabisa ni kina nani. Wale wanaosema hivyo. Akawataja taja majina hapo na nini. Sasa, mimi mwavi mtu kama unataka kupigwa picha. Bora niwe siko uchi tu. Lakini vingine, tuende kazi. Sema, haya, tupige, tukapose. Piga picha. Sasa, badala ya kuondoka, nikamwambia, nikaharibu kabisa. Ikanijia ile mambo ya kwamba hata 200 sina. Sasa tumezoea nazo. Na sasa amekuwa kama marafiki sasa. Bana, nataka kwenda mwenye mficha uchi hazai bana. Akiba shilingi 200 tu. Na nataka kwenda kumnunulia dawa wangu hajisikii vizuri. Akazama mfukoni. Akanipiga 1000. Kidogo nianguke bana. 1000. Sijaiona sio itakuwa hapo lini. akanipiga 1000. Nasema kwaheri. Tulia bana, si umefanya kuletwa na gari, utarudishwa na gari. Unasema na haraka. Maana nataka nikapange budget ya hiyo 1000 sasa. Kule Nairobi na kuna fuliza ukumbuke, nitatia hiyo kwenye pesa ikatwe alafu mke wangu nimtumie 500 hivi hapo mama nimnunulie dawa 200 alafu nikanywe chai pale hotelini ya 30. Alafu keke shilingi 10. Nitulize kidogo kabla hatujaenda mazoezi. Tulikuwa tuna mazoezi ya kikosi kinaitwa BAM Arts. BAM Arts kama mnanitizama huko Kaloleni. Hayo ndio yaliokuwa maana yake siku hiyo. Mazoezini. Wengi tunapoendelea mafans wako wengi wanasema jamani. Kalu tupatie hata namba ya M-Pesa tukutumie madogo madogo hapa na pale. Acha ndio. Wanakupenda hawa. Hebu acha niwaulize basi. Lolani atupe namba yake tumtumie kitu tu ya kujishikilia unajua ndio umeingia mjini. Usilie nawe. Ni kucheka ni furaha. Wewe machozi anza kukutoka. Bana. Usiwe hivyo. Ni nani nimecheka sana. Unajua ukicheka sana. Lolani walia. Nimecheka sana bana. Usidanganye Lolani, usilie. Nimecheka. Utatupa namba. Haya sawa. 07 yani ni sema kwa Kiingereza ama? Hebu nisaidie kalamu production pale. Ataandika pale. Angalia watu wanasema nini. Ulolani usilie. Silie nawe. Angalia. Asili ni chochote kile tu. Chochote kile tu. Basi wape namba. Na iko ni 0720554930. Umeandika ama bado? 0720554930 0720 55 49 30. Whatever it is, I need my
producer top on the on it to just put it out there. Lolani, Lolani, ni vizuri kulia, ni vizuri kufurahia, na ni vizuri tu siku zote tu kushukuru. Nashukuru, nashukuru. Mashabiki ndio amenifanya mpaka nikaja Nairobi jana na nikanunua kamera. Hata nimeona iko hapa tayari. Hii ndio unataka kuanzia nao kazi. Eh, kabisa. Lolani usilie na unani. Tanifanya mimi mwenyewe. Ah, pana, usilie. Na fry tu. Afrai. Na kumbuka mchezo mmoja tulikuwa tunacheza jukwani. Sasa mtu una yani amekuja. Hebu angalia kama ndio no, no number. 7205549. Sasa yani na kwa tutakuhakikishia kwamba sili. Nilikuwa nacheza mchezo mmoja wa kuigiza jukwani. Unalia. Ah, sili. Sasa unalia. Sili. Sasa yule nani yani nacheza Sasa girlfriend wangu ambaye tunapendana sana. Atili ameonekana ana vulana mwingine. Sasa mimi nikaanza kusema simlili. Kana mama. Ah simlili. Yaani vile nilikuwa kwa kipa mapenzi. Simlili. Okay, Mungu simlili. Sanitizer jari. Simlili. Simlili. So the M-Pesa number is out there, ladies and gentlemen. 0720 554930. Lolani is back. And the best we can be able to do to him is just to send kitu kidogo tu, ile tu, atukiwa hapa, kutafuta pali pa kukaa, nini, vitu vidogo vidogo pale, ukiwa ndio taka au nataka kuanza safari. Ile kamera umeipata tayari ile. Ebu leta hiyo kamera. Imepatikana. Sasa, ile pesa ambao ulikuwa umetumia pesa ngapi? Ya hiyo kwa sababu ya kuangalia haraka haraka ile maana yake nililipa na M-Pesa. Bila shaka nilitumia tumia zingine kwa sababu ya matumizi ya pale. Ulikula. Lakini pesa tu sijali. Nilikuwa ni kama mpaka naonekana yani mbona siwezi kufanya hiki na kile. Lakini nilipolipa jana nilipolipa hii kamera nililipa na M-Pesa. Na balance ilikuwa imebakia shilingi 5000. Unaona Hata tukiangalia simu yangu itakuwa balance ni shilingi 5000. Na nililipa hii kamera shilingi 1270. Aha. 1270. 1270. Ile kata nauli ya kuja. Haya. Mambo kama haya. Chaja ndio hii. Chaja ndio hiyo. Vitabu vipya. Kila kitu. Hii sasa hii. Hebu shika hii. Oji shika hii. So kamera ndio hii. Nikiona hivi nalia. Yaani wale mashabiki wangu, mashabiki ambao wanapenda vipindi vyangu, walitoa pesa. Mtu anatoa shilingi 10, shilingi 20. Hii kamera si yangu jameni hii. Ni kamera yenu mashabiki wangu. Popote pale mlipo mimi nitawafuata paka hapo ili tufanye ile nilivyokuwa napenda zaidi ile Safari 47 talent search. Unaona? Tuwa rekodi bila malipo, mtatafuta wadhamini tu. Yaani kama huko una nafasi zako utajua hali ni ngumu, unaweza kuwadhamini wale wenye vipaji. Mimi nawajua kila account mimi najua mtu anaweza kwenda paka Kalokol. Na nikalokol Turkana huko. Na nikamtoa mtu ana kipaji lakini hana pesa za kwenda studio, maana yake studio iko mbali sana. Unaona? So hii ndio sasa unataka kurudia. Sasa Hii sasa ndio kazi sasa, jembe hili. Kazi imeshaanza, jembe hili. Mimi hata naona nani kukawia hapa, nataka nipande, maana yake sina gari mimi, nitapanda SGR yangu na kamera yangu hii nimefunga kwenye Na wale mashabiki wata pale Mombasa sasa wakishuka. Nitahakikisha niko na kijana ambaye anajua ana uzoefu. Unajua kijana anayejua kamera tayari. Yupo. Wapo hasa wengi. Sasa kwanza ningependa kuambia jameni kwamba nilitaka kamera na kompyuta. Hivi tunavyozungumza kuna mtu ameninunulia MacBook Pro ya 14 inches. Ambayo nikichanganya na hii sasa na internet tutaenda live na tutarekodi wale wenye talanta bila kuwalipisha chochote. Wao nao waweke kwenye YouTube account zao na nini na nini hivyo. Kisha nao watapata udhamini mahali kama watu walinisaidia mimi mpaka nimekuja Nairobi kununua kamera. Basi watu watawasaidia wale. Wow. Sasa mimi sasa jembe tayari? Jembe tayari. MacBook tayari. Sanitize pia nayo. Sina we. Tuliambiwa kila kitu bwana.
So hebu nikuulize. MacBook tayari na si MacBook peke yake. Wale wa, sasa nitawataja wale wadhamini ambao wame nini? Ama ni vibaya kuwataja wale. Ah, wataje. Wataje wale wasimama nawe. Watengeza walitengezaji filamu. Watengezaji filamu wa Kenya walijikusanya. Na wale ambao wako Funzi Island wanatengeza production ambao sasa watu wanaitizama sana inaitwa Pete. Ushaiona Pete? Pete naijua. Walikuja mpaka nyumbani. Na wakanipatia machine ya workstation inaitwa Dell. Na shukuru sana. Na jana niliposhuka hapa kwenye nini gari la moshi. Kuna mdhamini alichokeza na nilikuwa hatuongee hata mimi niko Kibwezi ndio anaona video anasema akapiga simu. Lolani mimi naitwa fulani wa fulani na nafanya kazi na tours naitwa Jackie Adventures. Mm-hmm. Na nimepata hii story na mimi sina pesa lakini nina kampuni yangu ina magari. Kwa hivyo na nimesikia unataka kwenda kote chini. Kwa hivyo mimi nakuletea basi hapo. Kwanza hivi leo mashabiki wako hilo basi litashinda kuwazungusha mashabiki wako. Kwa kote kule waliwe sema tu mashabiki wako wako wapi? Alafu wapande hilo basi. Basi la kitalii bwana. Likaenda paka Dandora basi la kitalii. Nikabeba wale vijana wako. Vijana Wakaja kun black pale na drums. Lolani is back. So are you back? Are you not back? Sasa si ndio I'm back paka niko hapa. Sasa unataka kuanza kazi rasmi. Nishaanza mimi. Mimi nishaanza. Si huku kusema hapa si ni kazi. Ama hivi ilikuwa sitalipwa. Utalipwa hapa. Pamoja na kulia kote. Usilie wewe tena nawe. Leo Lolani mzee kama wewe unaanza kutolea machozi hapa mwanao unaanza kudidilia hapa. Ni furaha nawe. Nawe. Katoa bakora nikuchape sasa hivi. Na furaha nikwambia nacheza mchezo simlili. Usikii. Hii iko na tripod. Haina tripod. Hiyo 270 haijakuwa na tripod. Kwa hivyo tripod tu. Hata mimi nitanunua tripod. Lakini sitaki kualilia kwa wewe ni maskini jeuri sana. Hapana. Wewe ni maskini jeuri wewe. Hapana. Nitaonekanaje eti? Sasa hii kamera jameni haina tripod nichangieni. Basi hata ni mambo gani haya? Kwani basi siwezi kujimudu na mimi. Basi acha mimi nikununulie tripod. Shukrani bwana. Ningekupa mkono lakini kuna corona. Situsalimiane uli sanitize. Lolani una mambo. Tripod nitapata ukitoka hapa mimi nitakupa pesa shilingi ngapi? Nasikia mwingine. Shilingi ngapi? Shilingi 6000 sijui shilingi. Tutauliza. Ni kama 10000 director wangu ananiambia. Tutauliza. Au sawa, tutapata tu tripod ya kuishikilia hivi. Jana nilisema hivyo. Tripod tu. Mtu atatoa hayo ndio unaona sasa. Na najua hata lights nitapata. Na mikrofoni. Utapata tu. Nitapata. Yani ni wale wakusema sisi ni wale wakusema tuashukuru alhamdulillah. Unga tunao japo mandano lakini hatulalinda. Kabisa. Maraki nyinyi si mnaunga wa ngano na unga wa nini mmejaza mmenunua vitu bwaa iko kwenye friji limejaa na nini mkiambiwa kuna lockdown. Hata amna wasiwasi sana. Yeah, there's lockdown, eh? Okay, it's okay. Lakini sisi tukaambiwa kuna lockdown. Kina yahe. Lolani nawe. Lolani. Lakini kumbe ilikuwa ni shida kwa kina yahe, yani sifai kwa kina yahe. Sasa wale mashabiki bwana. Tukirejelea pale sasa tukumalizie sasa ile story. Tumalize. Hatuna kazi imebaki hapa. Imechosha story. Imechosha story. Hiyo basi tunarudi hivyo hivyo tu. Sasa tunaamini Lolani sasa ile nimefika pale sasa ndio ile nimechanganyikiwa. Nikichukua hiyo simu ina M-Pesa kama ina kama 70 zimeru. Nataka kuniambia Safaricom nikisema hizi ni pesa nimetumiwa siwajui hawa. Watu wametuma M-Pesa alipo anapiga simu ananiambia Lolani mamako ni mgonjwa. Yule asema mamake msaidie na mshukuru sana usiesi yule. Manake kuna mambo mengine japo kuwa pengine yalionekana pengine yamekwenda kombo. Lakini nisingekuja hapa ungeniita kwenye show wewe hivi. Hapana. Kama si haya yaliyotokea. Ya mambo yote. Pengine ingechukua muda sana mpaka useme ukumbuke kuna Lolani. Lakini kama si huyo bwana aliyeweka hiyo. Labda siku moja nikiwa nilitoka. Namshukuru sana
Ahmed Asmali. Mea wa Isili. Na shukuru sana wa shairi bana walijitokeza na nizike ningali hai. Nikwambia kuandikia shairi lako pia wewe. Jana usiku ukaiandika pale kwenye Facebook. Mwanzo mpya. Umesema hivyo wewe. Mimi simikuwa nafikiria hivyo. Ulipenda lakini. Sawa sana. Sasa Mshai bin Chui namshukuru sana aliandika makala kwenye Taifa Leo. Waka ikadudumua dudumua mambo mpaka yakatokea haya. Wote hao washukuru sana mimi. Japokuwa ndio walisema mambo mengi tu kwamba mimi nilikusijui nilifutwa kazi na Nation Media Group bwana, kama mnanisikiza mimi sina shida kabisa kwa sababu ni wakati. Hata hivi kamera nikienda nitatengeza vipindi watachukua vipindi vya Nation haikuwahi kukufukuza kazi. Hata nakwambia hata sasa kamera ndio hii, mimi nikienda kule vijijini mimi nina content nyingi tu na mpa mtu yoyote atakaye. So, wewe ni mtu kenda Nation size unafunguliwa kila pahali. Ah kabisa. Hakuna shida yoyote. Watu wametuma. Usiniambie bwana. Jane Kamida nimekuona, Berneta Mutie nimekuona. Alafu namuona Washington Malusi, Josephat Kimani, Steve Obado, Kevin Juma, George, yani zinaingia. Zinaingia. Total ni wrong number hiyo. Angalia total lishafika 71,000. 71,000 ndio hii. Sasa ni 17 wewe unaiangalia. Ah, ndio hii nawe. Hebu sio. Unajua kweli. Hata alafu nimlilie. Simlilie. Si ndio hii usilie tena nawe. Hebu soma basi. Ya nini sasa? Lolani, nawashukuru. Manake sasa nitakwenda. Hebu producer, hebu weka hiyo namba ya Lolani tena. Ijaze ifike 100,000. Angalau. Si ndio? Tukafute vumbi. Lakini mimi sikwenda kwenye manake hata namba ya hata hiyo nani inaitwaje ile? Smartphone ilikuwa sina. Kwa sikuenda mimi kwenye nani mtandao niseme kama wengine walisema bwana, nasema mimi nimekwenda kwenye mtandao nikaenda kusema nisaidiwe sijui mamangu mgonjwa. Hapana bwana, mimi sikwenda hivyo. Mamangu alikuwa na homa la amenunua kawaida. Watu wameenda kumsalimia, mashirika sitatajataja wameenda pale kunani kumwenzi yule mama na yani kumsalimia tu salamu za hapa na pale. Eti wana diet mimi, eti wanamwambia mama eti tumekuja kukusalimia wewe mama kwa sababu wewe uliza mtoto hapa, wanamwambia hivyo mamangu. Asante huyu anamletea na wanatuma Vincent Ouma ametuma Mark Musoti nimeona mbona kirudi, yani wanakupenda bila takujali kabila ama inatoka kila siku. Nawashukuru pia ambao wako diaspora bwana. Pia nao ana 2000 tayari. Tutakapo tunamaliza naye tutakuwa tumefika laki. Wewe uende ubambanye ndio unajua mambo ya Mungu mengi. Maze. Manake amekupa nafasi ya pili. Na akakwambia ndio mwanzo mpya. Nenda sasa, nenda ukafujefuje tena tukuone. Kama atakwenda kufujafuja. Jojo Tieno nimekuona. Kuna jamaa amekutumia shilingi 500 kutoka Equity, Kelvin Ndegwa. Wako fugicha. Namuona Kipchumba Rope imefika 79,000. Namuona nani Ndirangu Gidhinji tumefika 80,000. Basi kuna mzee mmoja alijaliwa utajiri. Akawa na pesa nyingi sana kule kwetu zamani. Sasa yeye akafanya kosa bwana, anasema Mungu ni basi. Eti anasema ni basi asipate tena pesa. Ehe. Zilisha hata kujua. Hata kwa lakini Mungu ana mambo jamani. Huyu Lolani Kali anapokea pesa kuniliko leo. Yunis Karani ametuma kidogo pale Dorothy Gadongo. Hata tanunua lunch. Mimi ndakununulia. Jacob Beth Waloga, Francis Kabucho. Namuona nani receive tu Kenneth Waruru.
watu tu wanatuma tu, tumefika 83,000. Nimekuambia kabla tujamaliza, tutakuwa tumefika 100,000. Ikifika 100,000, 50 yangu hata mimi pia nijisimamie mambo madogo madogo, mataa hapa, zimenigharimu, internet, nini kukuita, mashughuli shughuli, unipe hata 50,000 nami pia nijitengeneze nawe. Kwani kuna ubaya gani? Basi, hebu angalia ile kamera. Ipi ile? Ile pale. Haya. Kabla hujaangalia ile kamera, wacha ni wadhamini wangu hapa. Unajua kuna wadhamini wengi sana ambao wamefanya ukao kati yao. Kaka hapa. Moja wao wanaitwa Android Oppo Reno. Oppo. Oppo Reno 4 is the new best phone in town. Make sure that you can check it out, get one for yourself. Amazing, amazing. Amazing camera, amazing screen, amazing battery, and definitely it comes with the Oppo Watch. Trading at 39,999 and the watch at 23,000. Unajua uko na 80,000, unaweza nunua hizi simu kama tatu. Naam. Nafanya hivyo. Safi sana. Alafu nitaongelesha watu wa Reno pia wakutafutie simu yako. Pia ukue sasa unaweza muongelesha mama, ongelesha mashabiki, ufanye recording, si ndio? Thank you so much, team Oppo Reno. We appreciate you and make sure that you go out there. It was on pre-order, but right now, every single Oppo Reno shop, you can always find this. Today is a very special day. Definitely is Tujulishane Thursday. Tujulishane Thursday. Tujulishane Thursday is a conversation that is going on Twitter, going on social media, where we have you people talking to experts, you people talking about different issues that are affecting the society. Today we were talking about one thing, pregnancy. Are you feeling fatigued? Are you having those morning sickness? Are you pregnant? Or do you think you are pregnant? Are you scared about it? Are you a teenager who is pregnant and you don't know what to do? Please check out this video from Tujulishane. We are part of the conversation Tujulishane Thursday. Let's do this. This is Tamara. Tamara just missed her period. She has lately been feeling fatigued, some changes in her breast, and she urinates a little bit more often. She might be pregnant. She might need information on what to do next. If you have or know somebody who's pregnant, who's going through a very difficult time during this pregnancy, if you know a teenager who is pregnant that is having different thoughts about this, if you know anyone who is in a position to help somebody, reach out. But we have the toll-free number that everybody is calling, the one that you have on your screen. Make sure that you can be able to call so that each and every single Thursday we have a conversation going on. Tujulishane Thursday. Definitely the biggest traveling agency in the 254 still remains to be Tripigo Tours. The biggest deal that we have right now is your trip to Dubai. From 68,000 Kenya shillings only, you have 4 nights and 5 days in Dubai. The 68,000 covers what? Let me tell you. If you pay that 68,000, it covers your transport, flight on Emirates, to and fro, return ticket to Dubai and back. All right. Your 4 nights accommodation in an amazing 5-star hotel in Dubai already covered. Your desert safari tour covered. Your tour of Dubai city covered. And definitely we have that daily breakfast at the hotel and the Dhow cruise dinner in the Dubai Marina. Make sure that you can call Tripigo Tours right now. Choose the hotel and a package that you love so that, you know what, you can book your holiday with Tripigo Tours. That's what we are talking about. Lolan. Naam. Kwenye ile kamera. Aye. Shukrani zako kwa nani? Ah, shukrani zangu kwa watu wengi, yani hata kuwataja. Basi wataja wawili watatu. Wawili watatu, Ahmed Asmali, OCS Hassan, Kaloleni, Ahmad Abdul, Mushai bin Chui, washairi wote, Hassan Moroa, wote, wafanyikazi wenzangu, wa Nation, wanahabari wenzangu, watangu zamani, Jalas mwenyewe. Na wadhamini wake, na wengineo, Jackie Tours Adventures,
kwa kutufikisha unataka tuende Kenya nzima ili tutaenda tunaenda kufanyaje unajua Safari 47 na Lolani Kalu nchini Kenya kutafuta vipaji paka mashinani sana ya elimisha amani ya dumisha amani ya dumisha jitokeze kao naweza kipaji kuonyesha Safari 47 47 counties tunaenda bilo yuko tu wapi na wapi tunapozungumza mashabiki wako na wamefikisha pesha ni wamefikisha ile mpesa 128,000 kama mtazidi kumsaidia Lolani ni sawa. Sasa hebu 128 ukigawanya watu wawili ni ngapi? Hiyo ni ni 60 na Unao namba yangu? Nayo. Basi cheza kama tacheza. Mimi unajua mambo ya hesabu hesabu haya. Si ndio maana usijifanye hujue hesabu zangu nawe. Usijifanye tatiza. Au sikutatize. Basi siwaandike mwenyewe hapo alafu mimi nitaandika pin number. Let me give a quick shout out to a few people who come through for Lolani. Bernard Abuoga, I see you. Another Equity Bank account, Joseph Njonjo, I see you. Veronica Wanjiru, I see Moses Mutoku, Linda Shiroya, Betty Kerui, Michael Ngokonyo, I see Victor Chepkwony, Wilfred Washeke, Otili Anyango, Patrick Odoyo, Kennedy Otieno, Alphonse Ayodo, alafu namuona kuna jamaa kutoka Loop ile. Loop KNCBA pia wamekutumia kitu. Humphrey Masharia, Yashim Butende, namuona Philip Koech, namuona Zakari Inyayo, namuona inaongezeka, twende tutoke, twende tujigawanye pesa. Na alafu kisha tutembea kwa mguu. Na mitoke basi wewe.